Aroya Kunga Aborono. Can I give a Raja Jaramogu? You give a Jaramogu Hija? Iko Wakedo, Wager Kenya. Makasembo Iko Wakedo, Mondo Wager Kenya. Mondo Watik Twache Gidir, Mapodinit. Oruko Iko Wakedo, Mondo Wager Kenya. Wako nyikedo wager Kenya, ogingo dinga wako nyikedo mondo wager Kenya, emondo watiek tuoche gidhier mapod nitie, ajuma wako nyikedo mondo wager Kenya. Kucha Kumane Machakecha Emon Wadoki. Now we join your Huru. You must say you go recording. You have a recording. I say you are recording. Kuru Wawe Maka Kuru Chunkacha Karjomu. The Chunkone Karajoma. You are most recording in Kenya. Mwana wadwa Kenya kumana jera mwagi kijomo chake. Jifura uye! Jifura uye! Jumuye ngotu inabari. Omiyo. Wajma wacho ni. Oke ntugu manye sindo. Oke ntugu. Majo mwako keka ni tingo kia ni tero kia kure kure di miyo pesa. Oko dwa lino kamano. Okurando ke duroka yuturo winja yuturo winja sane oken tugo majama kitingo kega okitero kunimo kene demyo andoke okurando ke adwaru yuturo mundo riure wajma bibi yani adwani mundo yuturo ikrema di gombulu tomokongo adwane kagino biroka. Kete buru viro kai county assembly. Toto ni county assembly na Kisumu. Obe number one maka dogini moko. Alwa no no yoke uwa no ni I. Kindo kise wa chanango. Ini okadhi nyan hodia. Nosea luo kamano. Toto to homa beiluo. Tumigori luo, tukisi luo, nyamira luo. Nyanza rio, come on. Nyanza mabiru nabadi. Nabadi. Tukisi jose wacho. Niki nikuru kisikise biru mamakiriwe. Nyoki wacho nikuru mio nyanza adivu tukimona di. Yuhu tukimona di. Ikuru uye, come on. Ikuru uye. Ikuru uye. Kama hiyo tukinabari. Omiyo, wadu hacha koka, kopiloka, kawadu woka, taido kape nikolo hikrema bera inya. Uinja, kawacho ni bibi ya, tuwacho ni tuko tayari. Tuko tayari, come on, bibi ya. Bibi ya. Bibi ya. Bibi ya. Bibi ya, tibim. Bibi ya, tibim. Bibi ya, tibim. Bibia Ria, Bibia Ria, Bibia Tielala, Bibia Tielala, Bibia Tielala. Ndugu yangu, Uhuru Kenyatta, karibu mgeni mkuu. Asante sana, ndugu yangu. Raila Amolo Odinga, wenzetu wa Kisumu, hamujambo. Hamujambo tena. Ebu tutusalimiane tafadhali. Asanti. Asanti sana.
Mimi yangu ni kusema niko na furaha tele siku ya leo kuwa pamoja nanyi. Tukiwa tulifika hapa Kisumu jana usiku, mukatukaribisha, tumelala hapa, tumepata nafasi ya kuongea na viongozi, na pia tuko hapa leo kwa shughuli ingine ambaye ni ya muhimu, kwa sababu sasa mji huu wetu wa Kisumu utakuwa na stadium mpya ya international pale kwa showground, na pia hapa uwanja huu ambao ulikuwa unajulikana kama Jomo Kenyatta Sports Ground. Tuko hapa leo kubadilisha jina iitwe Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground, na hapa pamoja na county government kutakuwa uwanja wengine wa mpira na michezo ingine, basketball, mambo yote hapa pahali ya wa, na rugby nani amesema hiyo hapo na pia pahali ya wananchi kupumzika. Na bwana governor, kwa sababu hii itakuwa kazi yako, mimi nataka kukuahidi ya kwamba serikali ya kitaifa itatoa shilingi milioni 100 kukuongezea ndio umalize hii kazi. Na mwenye kandarasi ametuambia ya kwamba mwaka ujao tutakuja kufungua stadium kule showground na tufungue hii sports park hapa, wananchi waweze kutumia na kuifurahia. Si hiyo ni poa? Pia tunaendelea na shughuli ya kurekebisha bandari hii ya Kisumu. Bandari hii ya Kisumu ndio ilikuwa roho ya Nyanza na ndio ilikuwa center ya biashara katika nchi zote ambazo zinazunguka Lake Victoria hapa. Lakini wengine wakaruhusu ifilisike. Tumesema ya kwamba hiyo bandari tutairudisha ianze kufanya kazi tena, mji wa Kisumu uwe ndio utakuwa mji wa biashara, meli ziwe zinaingia hapa, vijana wetu waweze kupata kazi. Na mimi nina haki ya kwamba tukitenda hayo na mengine mengi tumepanga, tutabadilisha dunia hii ya Kisumu na Kenya mzima. Hivi karibuni pia mtatuona hapa na ndugu yangu Raila tukiwa tumetoka Nairobi, tumekuja mpaka Naivasha, tumekuja na gari ya moshi. Tutoke Nairobi tufike Naivasha, tukuje Nakuru, tupite Eldoret, tukuje Kitale, turudi na mpaka tufike hapa Kisumu. Hiyo si ndio pia itarahisisha gharama ya wananchi kutembea kutoka Nairobi mpaka Kisumu na kutoka Kisumu na kwenda Nairobi? Si hivyo ndivyo tunataka? Kwa sababu haya ndio maendeleo ambayo itabadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida. Si hivyo? Kwa hivyo haya na mengi tutaendelea kutenda. Lakini zaidi ya mambo haya yote, ile kitu ambaye imeniletea amani kwa roho ni kitu ambayo inaitwa handshake. Kwa sababu tunaweza tujenge reli, tunaweza tujenge bandari, tunaweza tujenge viwanja vya michezo, lakini nchi ambaye haina amani na uwiano kati ya wananchi wote, mambo haya yote ni ya bure. Kweli ama sio kweli? Kwa hivyo kupitia hiyo handshake tukasema tunataka kuleta Wakenya wote pamoja na tujiulize
ni kwa sababu gani bila kila miaka mitano wa Kenya wanalimana, tunamwaga damu na vijana wetu wanaumia. Na tukaamua pamoja na baba hapa ya kwamba hatutataki tena kuona damu ya Mkenya ikimwagika kwa sababu ya siasa. Na njia pekee ni kujiuliza ni kwa sababu gani tunapigana. Na ndio tuchunguze mambo haya, kama kuna shida turekebishe, na ndio tukiingia kwa uchaguzi wananchi waweze kupiga kura bila kuogopa, bila kutishwa, bila kushurutishwa, na Kenya iweze kuendelea. Hatuwezi wenzangu kupata wawekezaji hapa nchi yetu wakiwa kila miaka mitano wanaogopa ya kwamba kutakuwa furugu katika nchi ya Kenya. Hatuwezi kuattract investment katika nchi yetu ambaye inaweza kupatia nyinyi vijana kazi kama mwekezaji mwenyewe anaogopa kuja Kenya kwa sababu anasema kutakuwa na furugu. Tukasema na ndugu yangu ya kwamba mambo haya lazima yakome. Na nataka nimshukuru kwa sababu ni vizuri. Kwa sababu kwa muda sasa wa miaka miwili wakati tumekuwa tukifanya kazi hii, hata watu wakisema nini, amekaa kama mwanaume katikati ya barabara mpaka tumefika pahali tumefika. Na namshukuru sana kwa sababu hiyo ni kuonesha ya kwamba yeye sio mtu ambaye anajitakia makuu, anatafutia wema wa wananchi wake. Ama ni namna gani? Siri namna hiyo. Na ndipo tuwasema kama tunapenda nchi yetu, jameni, tuweke ambition zetu chini kidogo. Na sio kusema ya kwamba tunapinga mtu yeyote. Tunasema tunataka Wakenya wote wakuje pamoja, tufanye yale ambayo italetea kila Mkenya haki pahali popote alipo. Na wauliza wenzangu, wengine walikuwa wanapinga hata hawajaona. Tabu iko wapi tukisema tunataka kuongeza mapato ya county na tuweze kupata kupatia ma MCA wetu kule chini wawe na ward development fund yao, ndio kijana akiwa na shida mbele hata atafute mjumbe ako na ward MCA wake hapo kila siku, amsaidie, amsaidie na school fees, amsaidie na mambo yale mengine ambaye inahusu mwananchi kule kwa ground. Wenzangu, tukisema ya kwamba tunataka kijana ambaye amesoma na ameenda na amechukua mkopo ndio aweze kusoma, tukisema ya kwamba huyo kijana asiambiwe aanze kulipa huo mkopo mpaka apate kazi, kuna makosa? Hakuna. Kuna makosa? Hakuna. Tukisema kijana ambaye sasa ameanza biashara yake ndogo asilipe kodi miaka saba mpaka biashara yake ikomee, kuna ushida hapo? Hakuna. Kuna shida? Hakuna. Tukisema ya kwamba tunataka kutafuta njia ya kutimiza ile two-third gender rule kwa sababu ile iko sasa imetushinda, kuna shida? Hakuna. Kuna shida? Tukisema tunataka kuwe na fundi ya kusaidia vijana na iwe ndani ya katiba na kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wakianzisha biashara zao wanaweza kupata mikopo, kuna shida? Hakuna. Kuna shida? Hakuna. Jameni, tukisema ya kwamba tunataka haki, ndio kura ya kila mwananchi iwe sawa na ya mwenzake, kuna shida? Hakuna. Tukisema tunataka rasilimali ya Kenya iwe inagawanywa kwa kila Mkenya
pahali popote alipo bila kujiuliza kabila, rangi, dini apate haki yake kama Mkenya. Kuna shida? Hakuna. Kuna shida? Hakuna. Sasa jameni, tukisema ya kwamba tunataka kuunda serikali na serikali ikiundwa, tunataka jamii zote za Kenya zijisikie ziko ndani ya serikali na ndio serikali iwe yao. Kuna shida? Kuna shida? Hakuna. Jameni, nikiwa hapa Kisumu leo, nawaomba viongozi wote wa Kenya, njooni tukae kama watu wazima, tutendee wananchi wetu haki. Mnakubaliana na mimi? Ndio. Sisi hatutaki kuacha mtu yeyote nje. Tunataka Wakenya wote wawe ndani ya nyumba. Tunataka Wakenya wote waridhike. Na kama uko na jambo ambalo unaona labda tumeweka kando, tuambie turudishe ndani. Lakini tusitupiane matusi. Tusitupiane matusi. Ndio. Hao ni namna gani? Hivyo. Kiongozi anaketi na wenzake na wanajadiliana. Ndio. Vile mimi tunafanya sasa na baba tunajadiliana. Ndio hapo. Na tunapata matokeo. Si ni hivyo? Ndio. Wenzangu wa Kisumu, mnakubaliana na haya? Ndio. Nimesikia katika sehemu zingine wakisema, watu wengine huko nimesikia wakisoma wanasema, oh, unajua hii hata haihitaji kubadilisha katiba, kuna mambo ambayo haihitaji. Sisi wenyewe tunaelewa ya kwamba sio mambo yote ambaye iko ndani ya BBI ambaye inataka ubadilishaji wa katiba. Kuna mengine ambaye tutarekebisha administratively, tunajua hivyo. Kuna mengine ambaye itabadilishwa kupitia sheria za bunge, hiyo tunajua. Lakini ile dawa ambaye mimi na ndugu yangu Raila tulikuwa tunatafuta sio hii ya kupatia mtu Panadol na ako na malaria. Tunaelewana? Kama tunataka kubadilisha, lazima tujumuishe mambo haya yote, tubadilishe pamoja na ndio mwili upone. Au ni namna gani? Yeah? Sini namna hiyo? Huwezi kusema ati kwanza kwa sababu naumwa na kichwa, wacha nikunywe Panadol. Malaria ukitaka kuitoa, kuna dawa ya malaria. Na hiyo ndio tunasema, tunataka kutoa ugonjwa ambao uko katika mwili wa Kenya ukiwa wote. Na ndiyo Kenya isimame imara tukienda mbele. Sini hivyo? Kwa hivyo tusiambiwe ya kwamba hapana, hii tutafanya sasa, hii hatuna haja ya kufanya. It must be taken together. It is a package. It is a package that is addressing that which ails the Republic of Kenya, in the hope of making our country better, in the hope of making our country stronger, in the hope of ensuring that our people are able to live a prosperous, safe and secure life without fear. Ama ni namna gani wenzangu? Kisumu tutatembea pamoja? Kisumu tutatembea pamoja? Hebu nione kwa mikono ni wangapi wanasema tutatembea pamoja, pamoja, pamoja. Tulete wa Kenya pamoja, tujumuike pamoja, na yale ambaye tutatenda kulete wa Kenya pamoja yatakuwa mema hata katika macho ya Mwenyezi Mungu, na atatubariki na atupatie taifa ambalo litakuwa la manufaa kwetu sisi wote. Si ni hivyo? Tumekubaliana Kisumu? Mtatukaribisha tena tukirudi? Mtatukaribisha tena? Eh. Hey. Nilikuwa naambia Raila hapa, jameni, sijui kama mama nyumbani ataniruhusu, akiniruhusu labda naweza kupata mtu wa kuwa ananitengenezea mambo yangu upande hii, sijui.
Ndiyo tuwe tunatembea ukijua kuna pahali utakula ugali au namna gani? Kwa hivyo wenzangu, mimi sitaki nizidi kutoka hapo. Nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde, na tutarudi tena. Asanteni sana. Sote tafadhali tutulie kidogo kwa wimbo wa taifa. Kidogo. Niombe turudi nyuma kwa sababu ya magari ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anamkabidhi gavana wa jimbo la Kisumu ripoti ya BBI. Amempokeza gavana wetu Mheshimiwa Rais.